In heaven, there'll be a massive celebration of Jesus. Triumphant entry. And they will be carrying palm leaves. Palm leaves. And celebrating the Messiah. The triumphant entry. Your salvation, it is too important for the kingdom of God. Don't play with it. Don't play with your salvation. No. Your salvation is not a group event. Sio tukio la kijumla la kikundi. Action kikundi group. Sio kitendo cha kikundi. Hapana. No. It is personal. Ni ya kibinafsi. And Jesus is waiting. Na Yesu anangojea. Heaven is waiting. Mungu anangojea. It is too important. Mungu zaidi. The kingdom of God is coming. Ufalme wa Mungu unakuja. And he says, there will be no more tears, no more sorrows, no more cripples, no more cancer, no cancer, no more, no more. On May 10th, this year, mwaka huu, just a few days ago, siku chache tu zilizopita, 2019, in the visitation of night, katika mtembeleo wa usiku, he takes me very close to the city of New Jerusalem. Ananipeleka karibu sana na mji wa Yerusalemu mpya. Very close, and you can see the light. Karibu sana, na ningeweza kuona mwangaza. It's like you are driving in your countries. Ni kana kwamba uendesha gari katika nchi zenu. In the light. Wakati wa usiku. And then you are approaching a mega city, mega. Alafu unaelekea umekaribia mji mkuu, mji mkubwa kabisa. And then the city is lit up in front of you, lit up. Na ule mji umewashwa mataa mbele zako. So that is the way it was. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa. And he that was speaking with me here. Na yeye alikuwa akizungumza nami hapa. He made me understand. Akanisababisha kuelewa. But this city will come down from heaven. And then in a moment, in that moment, the Lord makes me look up. That means I have come back. And when I look up, then there were some clouds. But the city of New Jerusalem was coming. And if you see the way that city lit up its glory around the clouds up here. Lit up. It was awesome. Juu katika mawingu hapa ilikuwa ya ajabu. I don't know what word to describe. Sijui ni neno lipi la kuelezea. It was glorious glowing inside there. And so you could see the drawings of the cloud and they lit up. The glory piercing through. The city glowing through there. It was powerful. It was mighty to see the glowing of the glory. It's rich. It's very powerful. I saw it. And the reason he shows me is that I may come to you and tell you about it. What is the Lord saying to the church in this conversation? Before I give the message and the gravity it beholds, I want first to describe that place the church was going to. That eventually
hatimaye. When now I will start talking about the requirements for entry. Wakati hatimaye taanza kuzungumza kuhusu yanayohitajika kwa ajili ya kuingia. Then you will understand. Basi utaelewa. Why you need to quickly hold. Kwa nini unahitaji kwa haraka kushika? Grab. Ukashike. Behold. Ukashike. And achieve. Na ukafikie. That you may enter. Ili kwamba upate kuingia. Hallelujah. Hallelujah. Heaven. Mbinguni. The dwelling place of Jehovah. Katika makaaji ya Jehova. They were going. Walikuwa wakienda. To meet God. Kukutana na Mungu. Face to face. Uso kwa uso. I just want to bring this to you before I deliver the message. Nataka kuleta hii kwenu kabla nilete ujumbe. That you may understand. Ili mpate kuelewa. That you must. Kwamba lazima. You must enter. Lazima uingie. Number two. Jambo la pili. Heaven. Mbinguni. Where they were going. Mahali ambapo walikuwa wakienda. Is where God's family lives. Ni mahali ambapo jamii ya Mungu inaishi. The family of God. Familia ya Mungu. And so if you are a member of the family of God. Hivyo basi ikiwa wewe ni mshirika wa familia ya Mungu. Then you will understand the instruction I will give today. Basi utaelewa maagizo nitakayopeana leo hii hapa. Hallelujah. Hallelujah. And he says, na anasema, sometimes, wakati mwingine, the Bible calls heaven the mountain of God. Biblia inaita mbinguni mlima wa Bwana. They were going to the mountain of Jehovah. Walikuwa wakienda katika mlima wa Yehova. Hallelujah. Hallelujah. Do you still want to go to heaven? Je, bado mnataka kwenda mbinguni? Okay, let's move on. Hebu basi tuendelee. Heaven. Mbinguni. Where they were entering. Mahali ambapo walikuwa wakiingia. Is also called the city of God. The city, the glorious city I saw. Pia inaitwa mji wa utukufu wa Mungu. In the book of Revelation 21, it describes the entire city of New Jerusalem. Katika kitabu cha Ufunuo 21, inaelezea kuhusiana na mji wote Yerusalemu mpya. Heaven. Mbinguni. Where the church is supposed to be going. Where the people I saw enter were going. Mahali ambapo kanisa linapaswa kwenda. Mahali ambapo wale watu niliowaona walikuwa wakienda. Is the most exalted kingdom ever. Ever. Yo, there is no other. Ndio ufalme ambao umekwezwa zaidi. Zaidi. Hakuna mwingine. Heaven. Mbinguni. Where they were going. Mahali ambapo walikuwa wakienda. Is the holiest place ever. Anywhere ever. Ni mahali ambapo ni patakatifu zaidi ambapo pamewahi kuwepo popote pale. Heaven, where they were going. Mbinguni, mahali ambapo walikuwa wakienda. Is the most glorious place anywhere ever. Ni mahali pa utukufu zaidi kuliko popote pale pamewahi kuwepo. The most perfect place ever, anywhere. Mahali ambapo ni pakamilifu zaidi kuliko popote ambapo pamewahi kuwepo ama patakuwepo. In other words, kwa maneno mengine, where they were going, mahali ambapo walikuwa wakienda, there is no disease, hakuna magonjwa. There is no pain. Hakuna uchungu. There is no sorrow. Hakuna uzuni. There is no crippledness. Hakuna uwete. There is no sin. Hakuna dhambi. There is no death. Hakuna kifo. There is joy eternal. Kuna furaha ya milele. How many don't want to go? Ni wangapi ambao wataki kwenda? Everybody wants to go there. Kila mtu anataka kwenda huko. Oh yes. Heaven. Mbinguni. Is where Christ Jesus is. Ni mahali ambapo Kristo Yesu yupo. You remember the triumphant entry. Je, unakumbuka kule kuingia kwa ushindi? In the book of John 19 and the rest, you can read later. But Jesus was approaching the city of Jerusalem. Katika kitabu ya Yohana 13:19, unaweza kuisoma baadaye. Yesu alikuwa anaelekea mji wa Yerusalemu. Do you remember that? Je, unakumbuka hiyo? When the Messiah was approaching Jerusalem, wakati ambapo Mesia alikuwa akielekea Yerusalemu, they called it the triumphant entry, triumphal entry. Wanaita kuingia kwa
kwa ushindi. And he took a colt, na a young donkey, a colt. Akachukua mwanapunda. And then, na kisha, as he came, alipokuja, approaching Jerusalem, akiendea Jerusalem. No, somebody listen to me. I am talking about triumphant entry. Victorious entry, triumphant. Inazungumzia kuzunguingia kwa ushindi. Listen, listen. Sikiza hii sasa. Supposed to be joy. Inapaswa kuwa furaha. Supposed to be jubilation. Inapaswa kuwa kusherehekea. Felicitation, celebration. Kusherehekea furaha. And he say, na anasema, when he was entering Jerusalem, alipokuwa akiingia Yerusalemu, when he reached the place where the road comes and goes down, goes down. Alipofikia mahali ambapo barabara inageuka na kwenda chini. Like this. Namna hii. When he looked at the city, alipotazama ule mji, and he saw the city, na akauona mji, and he wept over it, na akaulilia huo mji. He went. Akalia. Supposed to be celebration. Inapaswa kuwa sherehe. But now, lakini sasa, he wept over the city. Akaulilia mji. He said, oh. Akasema oh. The triumphant entry has failed. Kule kuingia kwa ushindi kumeshindwa. They have failed to recognize. Wamekosa kutambua. The city of God, mji wa Mungu, has failed to recognize her God coming to her. Umeshindwa kutambua Mungu wake akiujia. Yerushalayim, Yerushalayim, shalom, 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 shalom. The city of peace, mji wa amani, has failed to recognize. Umeshindwa kutambua the Prince of Peace, mfalme wa amani. So he wept over it. Wewe akaulilia. But heaven, lakini mbingu. When we go to heaven, when you go to heaven, in heaven, there will be a massive celebration of Jesus. Triumphant entry. And they will be carrying palm leaves. Palm leaves. And celebrating the Messiah. In heaven. That is Revelation chapter 7, verse 15 to 17. Multitudes, he says. All peoples of the, all types of peoples. All types of nations. And he says, all of them. In multitudes. Uncountable. Will be holding palm leaves. And they will celebrate the Messiah. What failed in Jerusalem? Heaven. Binguni. Are you still going? Che, bado unaenda. The other side is hell. Ule upande mwingine ni jehanamu. Down and under. Ule chini na chini. But here it is where Jesus will be revealed to the maximum. Lakini hapa ni mahali ambapo Yesu atafunuliwa kwa kiwango cha juu zaidi. Jesus. Yesu. The Father. Baba. Heaven. Binguni. Is where the throne of God is. Ni mahali ambapo enzi ya Mungu iko. And Jesus is the royal prince. Na Yesu ndiye ambaye ni kuhani mkuu. Heaven. Binguni. Is where there is maximum peace. Ni mahali ambapo kuna ile amani ya kiwango cha juu zaidi. Like I said. Kama nilivyosema. No more disease. Hakuna magonjwa tena. No more pain. Hakuna uchungu tena. No more suffering. Hakuna kuteseka tena. No more sin. Hakuna dhambi tena. No more death. Hakuna kifo tena. There will be joy eternal. Kutakuwa na furaha ya milele. Heaven is the home of angels. Mbinguni ni nyumbani kwa malaika. There you see God face to face. Pale unamwona Mungu uso kwa uso. It is the only kingdom that lasts forever and ever. So it will be the most secure place ever. Kwa hivyo itakuwa mahali ambapo kuna usalama zaidi.
mengi ambapo wamewahi kuwepo na wapata kuwepo. And all and of the so much. Na zaidi na zaidi. It is where the tree of life is. Ni mahali ambapo mtu wa uzima uko. The fountain of living waters are. Chemichemi ya maji yaliyo hai iko. It's important to understand. Lakini ni muhimu kuelewa. That there is no comparison. Kwamba hakuna cha kulinganisha. When I give this instruction today. Nitakapopeana maagizo haya leo hii. Then you know you have to hold it. Basi unajua kwamba lazima uishike. Because there is no comparison. There is no other place. Kwa sababu hakuna kulinganisha, hakuna mahali kwingine popote pale. And he says heaven is where the ark of the covenant is. Na anasema mbinguni ndiko mahali ambapo sanduku la agano lipo. His majesty is uku wake uko. The most powerful kingdom. Ufalme wa nguvu zaidi. The kingdom of God is coming. Ufalme wa Mungu unakuja. Hallelujah. Hallelujah. And that's why. Na hiyo ndio sababu. He has lowered. Ameshusha. Because. Kwa sababu. That kingdom. Huo ufalme. Has its citizens. Uko na raia wake. Has its subjects. Iko na wenyeji wake. That we need to set apart. Ambao tunahitaji kuwatenga. From what is about to happen here. Kuhusiana na kile ambacho karibu kinatendeka hapa. The purge. Ile vita. The destruction of the kingdoms of the world. Uharibifu wa falme za ulimwengu. The establishing of the kingdom of heaven. Na kuimarisha kwa ufalme wa mbinguni. Where if he says. Mahali ambapo ikiwa atasema. If he comes and says. Ikiwa atakuja na kusema. That abortion is sin. Kwamba kuapia mimba ni dhambi. It will be. Itakuwa ni dhambi. Absolutely. If he says. Ikiwa atasema. Homosexuality is sin. Ushoga ni dhambi. Then it will be sin. Basi itakuwa ni dhambi. If he says. Ikiwa atasema. Lying is sin. Uongo ni dhambi. Then it will be sin. Basi itakuwa ni dhambi. Oh yes. Oh ndio. I said. Nilisema. That the kingdom of heaven. Kwamba ufalme wa mbinguni. Where the church is going to. Mahali ambapo kanisa linaenda. Is the only known. Only known everlasting kingdom. The only one. Ndio ufalme tu ambao unajulikana wa milele. Uliojulikana tu. It is not a joke. Sio mzaha. We have to prepare for the coming kingdom. Inabidi tujiandae kwa ajili ya ufalme unaokuja. The kingdom of God is coming. Ufalme wa Mungu unakuja. And he says. Na anasema. There will be no more tears. Hakutakuwa na machozi tena. No more sorrows. Hakutakuwa na huzuni tena. No more cripples. Hakutakuwa na wewe tena. No more cancer. Hakutakuwa na sana. No cancer. Hakuna. No more. Hakuna. No more. Hakuna. It's enough. Imetosha. And then he says, in that kingdom, katika ufalme huo, God himself, Mungu mwenyewe, will comfort them. Atawafariji. Not because somebody has hurt them in heaven. Si kwa sababu mtu ameumiza kule mbinguni. But to comfort them for what they have been through. Lakini kuwafariji kwa kile ambacho wamepitia. The events of the rapture of the church. Matukio ya unyakuzi wa kanisa. The events of the coming of the Messiah. Matukio ya kukuja kwa Mesia. Are too critical for heaven. Ni nyeti zaidi kwa ajili ya mbinguni. Your salvation. Wokovu wako. It is too important for the kingdom of God. Kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Don't play with it. Usicheze na. Don't play with your salvation. Usicheze na wokovu wako. No, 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 no. Hapana, hapana. Your salvation. Wokovu wako. Is not a group event. Sio tukio la kijumla la kikundi. A group action. Kikundi group. Sio kitendo cha kikundi. Hapana. No, no. Hapana. It is personal. Ni ya kibinafsi. And Jesus is waiting. Na Yesu anangojea. Heaven is waiting. Mungu inangojea. It is too important. Ni muhimu zaidi. That you may all enter the kingdom of glory. Kwamba nyote mwingie ufalme wa utukufu. That none of you. Kwamba hakuna miongoni mwenu. May enter the opposite of what I gave you here. Aingie kinyume ya kile ambacho nimewapatia hapa. I described to you just a little bit of
a little bit of what heaven looks like. Niliwaelezea tu kidogo ya jinsi ambavyo mbinguni inavyofanana. The fountain of life, the tree of life, the streets of gold, mti wa uzima, njia za dhahabu, the mansions, majumba ya kasri, the kingdom of peace, ile ufalme wa amani, worship and celebrating triumphant entry with palm leaves, ibada na kusherekea kuingia kwa ushindi na miti ya mitende, the most secure government. Hallelujah. Serikali ambayo ina usalama zaidi. He says, anasema, and the government will be upon his shoulders. Nayo serikali itakuwa mabegani mwake. The lion of the tribe. Simba wa kabila. And so, na hivyo basi, even the citizens of that kingdom. Hata raia wa huo ufalme. You are given a life insurance. Unapewa ile bima ya maisha. That says, inayosema, this certificate, hiki cheti, guarantees you inakuhidimisha everlasting life, uzima wa milele, life insurance, ile bima ya maisha. But there is another kingdom, lakini kuna ufalme mwingine, for those who will not enter here, kwa wale ambao hawataingia hapa. And what you hear there is unbelievable, na kile ambacho unasikia huko si ni cha kushangaza. Ameniumiza. And another one. This side. Unasikia vilio upande huu mwingine. Does that sound like what you want to live through? Je, hiyo inasikika kama kile ambacho unataka kuishi kwacho? The kingdom of heaven. Kwamba ufalme wa mbinguni. Is a glorious kingdom. Ni ufalme wa utukufu. The kingdom of security and peace. Ni ufalme ulio na ulinzi na amani. If you go to hell, ikiwa utaenda jehanamu, there is a lot of terrorism there. Kuna ugaidi mwingi mle ndani. There are terrorists there. Kuna magaidi pale. And they are terrorizing people there. Na wanawatishia watu huko. But when you enter the kingdom of God, lakini unapoingia ufalme wa Mungu, it is the most secure kingdom ever, everywhere, forever. Yo fanya ulio na ulinzi na usalama kote ambao umewahi kuwepo milele. No more crying. Hakuna kulia tena. No more yelling. Hakuna kulia tena. No more mourning. Hakuna kuomboleza tena. No more weeping. Hakuna kulia tena. No more sin. Hakuna dhambi tena. No more death. Hakuna kifo tena. Only life. Ni uzima tu. And joy eternal. Na furaha milele. And every day is a celebration. Na kila siku ni kusherehekea. If you want to see the Lord very, very high, say, mighty Jesus. Mighty Jesus. Say, Jesus. I repent. Ninatubu. And turn away. Na kugeuka. From sin. Kutoka kwa dhambi. Gracious Jesus. Yesu wa thamani. I receive you. Ninakupokea. Today. Leo. In my heart. Moyoni mwangu. As my Lord. Kama Bwana wangu. And my Savior. Na Mwokozi wangu. Please Jesus. Tafadhali Yesu. Forgive my sin. Nisamehe dhambi zangu. And establish holiness. Na uimarishe utakatifu. In my life. Maishani mwangu. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. Katika jina kuu la Yesu. I am born again. I am born again. Everybody lift up your hands and clap to Jesus. He is the Lord of all.